binadamu jamani na huu leo nichagulia tenga. Afadhali nimekukuta. Kijumbe babaifu wewe, kijumbe mgaigai. Nimekuja kupokea hela yangu ya mchezo saizi saa 9. Hujanitumia pesa yangu ya mchezo. Na leo unajua napokea. Kwa nini unajisi madata? Nataka pesa yangu ya mchezo. Pesa ya kutuma kuwachangia watu wengine. Nimetoa pesa yangu kwa amani. Sijapigizana kelele na wewe. Sasa kubasese. Kama unavyojua kwenye mchezo wako watu kila mtu na kasumba zake. Kuna watu wawili bado hawajanilipa. Wakinilipa mimi nakuletea hela yako. Haya shida iko wapi? Wewe, yani mimi sitakusikia chochote. Nataka pesa yangu ya mchezo. Kama ulizao kwa tapeli ni hao hao kijumbe babaifu, kijumbe mgaigai. Chaki genge yako ilivojaa. Minyanya magalu magalu, miembe ile imejaa magalu magalu. Kama pesa yangu ya mchezo ndio umeongeza mtaji wako kwenda kwa biashara yako, inakwambia ujipange. Maana hii mashina kubwa inasaga na kukoboa. Mimi pesa yangu haitapeliwi kizembezembe. Upo kijumbe babaifu. Mpaka watu wamenichagua mimi kuwa kijumbe. Ninachezesha michezo watu na biashara zao, watu na hela zao. Hawa ambao hawajatoa mchezo riziki zao fupi. Ila nimekuambia hivi, ninawafuata hivi ninapokuambia hela yako na kupa shida kwa kwani wewe ndo wa mwisho? Ah, pesa yangu natumia saa ngapi? Mimi sijui. Utajua mwenye utawafuata au utawafuata yeye utajua ujumbe. Mimi nataka maokoto. Makoto yangu natumia saa ngapi? Sina hata muda wa kutumia, utakuja gengeni kwangu nakupa jioni. Ah, mimi pia sina muda wa kuzunguka kubaruzwa na jua. Nitumie pesa yangu. Yaani pesa yangu kishatimia nitumie makoto yangu. Bibi we, hem nitolee uchai kwenye biashara. Mbona utakuniletea cash da asubuhi asubuhi saizi kuletea na usiku? Ah, na mimi usinimshe vinyo leo kabisa. Yaani sijapenda. Wewe saizi saa 9 mpaka sasa unanitumia makoto yangu. Kwani unajua kwa leo napokea hela yangu? Kwani usitoke na hela mapema? Ah, unaotafuta hela kwa mbilinge bilinge wanatupa shida, wanatupa cash da, wanatupa eka eka jamani. Yaani utafikiri yeye ndo mtu wa mwisho. Na kwa nini wasitoe hela za watu za mchezo lakini mpaka saa hizi mbona wanatafuta lawama? Ah. Hem ngoja kwanza. Wewe mama Ashura. Njoni angalizia ligenge niwafuate hao jinga. Yaani mtu anajijua riziki yake fupi, riziki yake ya kuungaunga. Lakini anakuja kuingia majina matatu, majina manne, majina matano hela unayo. Wewe mpaka utegemee watu 3000 ya mboga utoe huku kweli saa ngapi? Yaani mimi mwenyewe naona aibu ndugu yangu. Hata hivyo umenivumilia sana. Naona haya, naona aibu, najisikia vibaya. Mimi naomba univumilie, nisamee mimi. Ila nikitoa mguu wangu hapa naenda kumfuata. Hiyo hela ataitoa tu kwa sababu mimi sijamtuma aingie kwenye mchezo. Babangu, samani namalizana na wewe na kupimia vitu vyako. Sijui unanielewa ndugu yangu. Ngoja nihudumie wateja. Si unajua tena. Naomba unisamee. Hilo nipate kwa wakati. Usijali. Mimi na wewe tena. Udugu kustiriana. Mimi kijumbe mwaminifu nani asiyejua. Hamna shida. Unataka nini baba? Mkate mingapi? Eh? Saba. Saba. Aya, nani anajua mimi hapa nitakuwa na ushatu mkubwa. Sasa ni babangu, unaona hapa mtu anakaa hapa mawazo kibao, yani watu wana heka heka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ningekuongeza ila mimi mwenyewe nina madeni sielewi. Samee kwa leo babangu eh. Ah, karibu tena. Nimechoka, nimepunga sese. Maisha yako mpaka unajuta. Kuna watu unawaingiza kwenye maisha yako mpaka unajuta. Wakati anaitaka hela yake, mama ameongea mpaka jasho la pua limemtoka. Nywele za pua zimemsimama. Saa hizi ngoja. Thank you for choosing nini jamani, hapatikani punga sese, hapatikani jamani. Hivi mbona ananitafuta cash da, ananitafuta lawama, au ananipandisha kisukari mimi? Punga sese hapatikani. Hela za watu kaishachukua, ameshakula mama. Sasa leo atanijua mimi nani, popote alipo namtimbia. Hapatikani, hapatikani vipi? Yaani mimi naangaika huku kusanya hela za michezo. Thank you.
juu, alafu analeta ujinga ujinga. Haya bibi wewe. Jamani makulu udongo unabeba, jamani udongo unabeba. Yani udongo ubebe uchukue, sitaki kusikia unauma kifadula ipope punda wala unauma kisonono. Ninachotaka hapa ni hela yangu ya mchezo. Shagile. Eli Shagile mwenzenu na matatizo. Yananikuta mdogo wangu, nimefiwa na mdogo wangu. Wa makulu udongo unabeba Shagile, mdogo wangu. Nadri unayemjua yule yule amefariki. Unasemaje? Ni udugu wangu wewe, hata tu mimi naumia na usoni Shagile. Basi nyamaza. Yani udugu wangu. Hapo amenikuta ndo najiandaa ndio nataka niende msibani Shagile. Basi nyamaza. Si mdogo wako tumbo moja yule? Mdogo wangu wa tumbo moja, udugu wangu yule yule, tumetoka tumbo moja Shagile. Kwa maana mwanasi ya kutumia hela kwa mchezo. Na matatizo mwenzangu Shagile. Basi nyamaza. Nisikize nikwambie kwa sasa. Mimi na wewe ndugu. Kusema nikusindikize msibani siwezi. Lile genge nitamwachia nani na hela za mchezo unajua ninavyodaiwa. Mimi nitajitahidi siku zilizobaki nitakulipia hizo hela za mchezo ambazo unadaiwa. Ndio mami. Ukimaliza msiba ukirudi utakuja kunirudishia. Haina shida mami. Yaani nisaidie Shagile, mambo ya kusaidiana. Leo matatizo kwangu ndugu wangu, kesho matatizo kwako. Na kama unavyojua sisi tunasaidiana kwenye kila jambo, kwenye harusi tupo wote, msibani tupo wote. Kila sehemu tupo wote ndugu wangu. Na ndio ndugu wangu bega kwa bega kijumbe wetu. Kijumbe wa mtaa. Jamani. Sesi? Mka sesi amefiwa hapa sesi. Na nakuja nisubirie gengeni. Ana msiba yeye mdogo wake. Na msiba sesi. Nimefiwa na mdogo. Sasa tunaongea naye mimi. Uchungu, uchungu naumia kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Mdogo wangu, shoga wangu. Basi ngoja mimi niende kule. Haina manyepe banyie pesho gile. Wewe tusaidiane. Matatizo tu haya. Oh, jamani mdogo wangu, jamani mdogo wangu. Bora ke kijumba nimekukuta jambo ke baa dogo jamani. Sasa si walizaliwa wawili tu wale, inakuaje funga sese paka yake dada mtoto mambo? Nimsogea kwanza huko mdogo wangu. Wewe nani? Wewe nani? Nyie mmezaliwa mapacha eh? Hamna. Tupo wawili, dada yangu funga sese na mimi. Bas. Hilo masala na pacha hayo sijui. Wewe umekuja lini mjini? Dada kitutu. Mimi sina wiki hapa. Nina wiki. Dada funga sese kanambia, "Mdogo wangu Nadi njoo da." Mimi alafu kama hujaambiwa na dada yangu funga sese, mimi nataka kuoa. Unielewe? Mjini sina kazi. Lakini dada yangu kanambia ananisamia swala la mahali, swala la shughuli, swala masuala yote kwenye shughuli yangu. Unielewa? Na kanambia nije da huku kuja kuchukua mali nikalipe, nirudi na amu ya pili kuchukua masuala ya shughuli shughuli. Aha, kwa hiyo shughuli nzima anaibeba dada yako. Haujakosea. Harusi yako yote kuanzia kanzu mpaka kibaragashia kitambaa kile nini dada funga sese. Ndio mamangu alobakia mjini. Sina mama mwingine. Kwa hapa unaenda kwa funga? Naenda kwa dadangu. Sawa. Hamna shida mdogo wangu. Vipi hujaalikwa nini? Nimealikwa bwana utu uzima nimesahau. Na kwa shughuli yangu dadangu natamani uwepo katikati pa. Nani kapata nani? Nani kapata? Nachelewa baadaye. Bwana harusi? Naam. Au basi nenda. Sigenga nikatafuta gani? Shagile. Nataka matarumbeta, matarumbeta kwa shilingi ngapi? Mdogo wako sasa anapiga matarumbeta huyo. Shilingi ngapi? 1,050. Ayela chai, ayela chai, yana manyepe manyepe. Yani mimi nilichokitaka kwenye shule ya mdogo wangu, mambo ya nginja nginja kuchangamke, nataka nifunge mtao. Si unajua mdogo dada yake, si unajua mdogo wangu si anaoa. Dada yake kama anakuja dada yake sijachovuka. Nataka nifunge mtaa hapa. Yupo Nadri. Malizia huyo kuku alafu niachie kinalisekela atakuja kujilimbua hapo. Nataka nifunge mtaa ule ukwambia udugu wangu, pesa sosta zangu. Nani? Aya Shagile, nakupigia basi. Naona maji yameingia ruba hapa. Bibi kata simu kwanza. Aya. Funga sese nisikilize nikwambie kitu. Sijawahi kuwa mjinga, sijawahi kutapeliwa, sijawahi kufanywa mimi mwenda wazimu hata siku hii. Ninachokitaka mimi ni pesa yangu ya mchezo nikamalizane na watu wangu. Mimi ni kijumbe mwaminifu. Usiniletee ujanja ujanja. Wewe kunidanganya nini? Tena una hata haya, unamuua mdogo wako. Eti nimefiwa. Ha. Dada mbaya una kelele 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 kelele. Kwani
wewe ni nani? Wewe nani kwani? Ha unifahamu eh? Sasa nisikilize bibi mkubwa nikwambie jambo moja tu. Ili nisikuchoshe, tusichoshane. Sheria ya mchezo unaijua. Tena nimeingiwa na imani, haijawahi kutokea mimi mtu aniambie nina matatizo nikayabeba. Bibi mkubwa anaenda kuchukua watu tunakuja kubeba kila kitu. Wewe unajua mimi sikuelewi. Maana umenijia hapa nginja nginja ninapokuambia umekuja hapa juu juu kama kunguru. Sikuelewi wewe ni nani. Alafu wewe unaelekea wewe una njaa wewe. Wewe salio malige. Sasa kama unataka hela za mchezo mchezo, nenda huko kwa pididi. Mimi hapa siwezi kutoa pesa za mchezo mchezo upo. Mimi sikufahamu wewe nani. Wewe mjini sijaja leo mimi. Mjini sijaja leo. Tena usinibabaishe usinitatalishie maneno. Ninaomba pesa yangu ya mchezo. Yaani mimi sija kucheza mchezo tangu nizaliwe, sijui ya masuala ya michezo, sijui mambo. Kwanza unasema kijumbe, kijumbe, kijumbe ndo nini? Unasemaje wewe? Sijai kufaa, yani sijai kutambua kwa mfano kijumbe ndo nini? Nielezee vizuri. Yaani kama unakuja afu unakataa kijumbe. Funga sesi. Unajua mimi na wewe tunakuheshimu. Ninakuheshimu, nimeacha genge langu kule, hamna hata mtu kuangalia. Nimekufuata wewe unaniambia kwamba umefia mdogo wako nimekutana naye njiani. Wewe unaita matarumbeta unajiandaa hapa kulipia matarumbeta unadaiwa ya mchezo. Eti unampa mwanaume mpaka hela ya kutolea mahali. Unamnunulia mwanaume kanzu mpaka kibaragashia. Wewe mzima kweli? Alafu unadaiwa ya mchezo. Mama unalala nje. Tunabeba kila kitu huko ndani. Tunaweza tukachukua paka hiyo kodi yako tukapangisha mtu mwingine huko. Akitoki kitu hapa. Yaani mwandani akitoki kitu ninavyokuambia. Mimi ndo dada mtu. Mimi ndo dada mkubwa na tumezaliwa hawa wawili. Kwa hiyo wewe unataka nisimlipie mahali mimi mdogo wako akamlipie nani? Akamlipie nani? Hapa nakwambiaje? Iwe kwa uchawi. Iwe kio vyote vile. Unavotaka nataka na unavotaka pia napenda. Ah kitoki kitu hapa. Mimi ndo dada mtu. Tunaheshimu pia mwanamke kwa sheria mkononi. Naenda kuchukua tupsi watu wanaokudai tunakuja hapa ona fikiri. Oya. Oya mimi sijai kutapeliwa kijinga kijinga. Mimi sijawahi. Eh na ina manyepe manyepe. Unavotaka nataka na unavotaka pia napenda. Hapa kitoki kitu. Basi sikilizia hiyo. Mimi siwezi kufanya vitu vyote peke yangu. Nawafuata wanaokudai hela zao za mchezo na kuja nao hapa. Alafu ndio utakuja kusema vizuri. Sasa mimi unaniona kama niko peke yangu, unaona kama vile hivyo sio jina kuona kuogopa. Mimi sikuogopi. Ngoja nikachukue tupsi. Yaani wewe jilimbwasi hapo wewe. Shamba lakini unachambia gisa. Wewe usiniambie ni jina. Hapo kitu kitu. Usiniambie. Wewe jamani punga. Na wewe no so punga.